Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo tupike podini. Tutahitaji maziwa 500 ml, tutatia na kiasi cha sukari utakavyopenda, tutatia na iliki ya kusaga, unaona kama mimi ninachunga ili ingie ile iliki ya unga unga. Kisha tutaongezea na vanilla kama utapenda, na sio lazima. Tutakoroga tuache iwe warm. Kisha tutachukua mayai matano, tuyapasulie ndani ya maziwa yaliyo warm. Maziwa hayafai kuwa moto kwa sababu yataivisha mayai hapo kwa hapo. Kwa hivyo utaacha tu maziwa yako yawe warm. Kipiga tutapiga hayo mayai yetu matano ndani ya maziwa mpaka ipigike vizuri kama hivi. Kisha kwenye sufuria safi tutamelt sukari, itakuwa kama hivi. Basi utaitandaza tandaza kwenye sufuria namna hii. Kisha tutachukua kichujo tuweze kuchuja ule mchanganyiko wetu wa maziwa, ili kama kuna iliki chembe tutoe, ama kama kuna mayai ambayo halijapigika vizuri liweze kutoka. Alafu tutengeneza bathtub ama sufuria kubwa, tutaitia maji tubandike kwenye moto. Alafu mchanganyiko wetu wa mayai tutaufinika na aluminium foil kama hivi. Kisha tutabandika kwenye ile bathtub. Alafu tuwekelee na kitu kizito, ili wakati yale maji kwenye sufuria kubwa yakichemka yasiingie kwenye pudini yako. Na maji yakishakauka kama hivi yangu, basi tutatoa kile kino ama kitu kizito uliwekelea juu. Tafungua podini yetu na hapa itakuwa tayari, itakuwa jiggly jiggly kama hivi. Hii yangu naona ina shake shake yani. Basi tutafinikia na sahani ili tuweze kuipendua kama hivi. Na hapa podini yetu ipo tayari. Naona imeiva vizuri, mashallah. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.